Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukia leo sila gua halzina la Sheikh Muhammad Bakri washimtsamdu washinzwani na zina tukuku na lipara na ngunadzwa la topara leo na hawa kantu warongozi na izao na harongo ba mtoto ambia nani mwezi ndatu ajibu doti mivani ya oferishia i amani ndubwa reba na harba nzuani restumen mwezingu nzuani buke usalama binafsi tieta muta suku na watu atapa ezbat badazo nsumambian ala hala nsumambian sirkali na lijeshi la Komori rengu za manazari kafto la wa mtu angilua da gonahe amba rengu tuna sirkali zo ntambo demokrasi de ilo mtu asubutu arenga azima na upeu na udhilifu amba stalawe andamdailie amadabdala sambi awandamdailie elarifu awandamdailie barwani na wakidze wana wao mbeli washuke hununzwani wajoshuke pareju wadais hakizo vo waone halwe sirikali twa dhibithiu wanzwani wasikarisa kondo nzwani yokami ngazijana kenze aye astebalbala harba nzwani harba politiki ya ukambarwane kondo wasirikubali sharia sheshafanywa ngazija na watu waenda na dunia pio la kaja waje ni mushfanya wajao nekado president la de 2024 iyo waskara ko nzwani iyo waswa nzwani si ji prepare rijwe mwana mzwani astaiki ajore nzwani mana viri mwana mzwano handare meko ndo nzwani aiduko imindu duku da imindu amba ndia maskini na ngwa do vanta lo faransa elo adista hado mwenzo ho pia na ndia maskini mana nzwani wa komoro wote pia wako ja nzwani wako pala vanu wavumwa hana fasi va mzwani wako ja vani wakati hizi ya kana nzwani vanu mtu anako ni santongo zao amba koja nao vana ende maore akosubu tazia nzwani vana para maisha leo nzwani wasenda wasitoro wasenda turumbuzi Elo adis Kaspara van Raket kan wajar komoa harba to par alfuntar amba to atola mahazin yo do huluma de sirka de yavira itza hawa ma doi wanu do ngwana za havi mzwana tswe ma do ni ngwana za watu kama ba de wa vini mzwana imi leo asirsa amani na mzwana unva amani ni mwambiano wa matongozi do hunu meso zukia meso level 6 ikawa mamwindo wandu warongwa mba watofanya kudeta ala hala nsumambia ni hajikani mtatola upareju kwa wamba tata abishe sirikani ato ulawa uli mbuzinyea lalu ato ulawa u mana atanga adawa nane sirikani bezile marai ya wanzuani mana maro wanzuani wane wakinifuwa mba isukia meso mtu narengedwa manazahe mtaenda arwehazia sirikali yae rafundi na ende liko na somese rasomesa privé na somese privé be mtatwambia o wana zoni amba wasende liko de suki ya meso liko de si baya mane liko le lona kinyume na sirikali na mbrege za manazai madhama na sirikali ma directeur pia na mbrege za manazai ma bureau ya meso mtu kaja na notoamba kasizo manarwe sirikali arwe mezini jomani Mana unka busto adam na marai asilifwa normal. Kula mwezi wa ife para de vesek msilifwa msantini. Ristume ni khaira mbal bal bal azini zikome. Riketi vani wa moja. Rishua vani ntia tuenda wana watu wanu waso ma waparehazu wafanyi. Basi kezi tuenda waenda nai. Mwebaki mwebadilia mba wanyo tumudo na soswanta. Na 80 ans mwaita ambisha ma jenu waso ma wana mba kazi para kula sisu wangia yo presidansa wangia wa kenti. Yezini ne so mwana mtu amashirira matatu na jerume. Kaisa mbado yima bako tuda wakati mwirume. Basina mlije mbabalo manwe demokrasi ya tuini aset anza ya tumani mtukufu wa shewo au anazungwa na zini hata ili anaenzwa nini maana azala tena enzwa nini mangavu. Azala tena enzwa nini mangavu tena simwambia ni wanzwani. Azala kamfaume bani wakatrafel katiba la mwali Naenda kana sifursa pio karre mankondo. Tarmani za mandata ari wasi wanzwani deraja raro mama yezi si janzwani vo.
Ristamana mzwana tsoka onzi aende ule harve nyiko na suna na ndakenzi. Wakati raja paramana mzwani uo ajadu kuwa mzwanini aifanya dakan kafsi tamtalo na shuntu. Redi ya maskini pia na wa redi ya matajiri. Walegene zima lichwa susurumi ya domenzio. Walojobu alozini tiju hapa ya entreprise tiju wanata negawa wabarikishia wapareazi. Basi ya rambela marito parapara pela dongo. Lija ripara diya maundo ya dongo. Mana kafusta dongo lo karazu wa maningi havi. Auzi mashinizo zende havi. Yolo ndus karazu wa rie. Intini angami ya wanzuwana mkashiri. Msilabiwe na watu wa mambiani meso. Ama mlauta la opareshu wa ala hala. Ala hala wananyangu. Wananyangu mtu narengezwa manazahe. Mtasi la opareshu wa vo. Wambi Sheikh Bakri na mtu mtu wa siyasa. Besi ya saini za Yesu weta abini sinzinde mana na idunga. Na hindi ya jana izikairi. Zindi ya jana izikairi. Alini mwena milenge milenge ini nda obani. Hindi ya jana izikairi za nzwani. Musparu wantu wa nzwani wa msarbiya ni manambe. Ama narushuka ritiebwe. Aona rushuka ritie piri ya sirikali moro. Aona ri uranga mizi wantu vale ritie mzinga vale. Wantu wao naruari yedo wantu wao ribu wa manto na arve zinza za nzwani pio na ikoma ruwa nzi antu wangaleo halini. Wahashiri. Mwenye mbara kajikasi na tiabwe ngazija. Mama tuje kasi tiabwe ngazija. Atoni nzwani vituwewe. Nzwani kapso tuwewe na mana mzwani atosukutu. Asuku baba tiabwe. Ato kauri. Onzu wa dongo. Onzu wa dongo. Bozi mbra mama mto. Wakati teparka makofa ya mbra mama. Ruto ula wampu zinyea. Basi suki ya jaya ju. Ya menso mtu karega zamana zaya kasi nagonae. Alesha ula shuzuru shaye. Aenda na hazinae. Andazungwane zipesa zaye. Bala he mlemba. Wasiru mpuka. Na wasira asiru wana nyangu mlo Faransa ho. Wasira tranquilu nika mtuwa ukashu odisa tatui au cho. Bezo menasi tulu aluna zoarwa zi televizyo za dunia ni ambata ya taharakisha dunia. Me unika fusi tangongo yuzo kwa hundi. Kula mtu wana stade mensha ya endefete. Kula mtu wana stade mensha ya endefete. Sedina raisi wasira hashiri vani. Umambia namba intini tuenda raisi. Bila kafutoti ya damu na asra ashiri usangalia. Mashiriki na maharibi. Sona ano stongoze ndao. Bezi menasi zanye ngina asiri sisi kalilia. Bila karsilia. Mana gola kala wakanshuna regea. Nika mashina mafanyanto. Leo lijeshi la fonde wa Komori. Leo tode lijeshi la 97. Zombozi lo Komori. Tode zombozi la 97. Vavo ala hala, kula mwana mzwani. Kula mwana mzwani. Mtatao ya zina mtodo mwana hende vana na izungue. Mtatao ya zina mtodo mwana hende vana na izungue. Mtalishe wa mzwani wake tranquilu mshini hao. Wala wende na arwa izia zao. Be wasirleme wa mkondo. Reme wa mkondo nyengi mzwani. Luwana mkondo nyengi. Wasikartara tia balbala arwa idunia na yesama mzwani wasulantua pehu. Wanga jao na kata afanya kwa dema opposition kasifanya hao. Washo kusaribia da suwa nzwani. Nzwani kafitoshu wafati Adam. Tasuku. Mana mani risenda mbio. Ambabuke parti ya nzwani. Na parti ya shimwani na parti ya shingazija. Hawa wanawana ya walo faraza. Wawunga umuono na stoko zinirizuwa nao. Tarishinda inti yatu ini barikishie. Ritere ziparti politiki zini. Mana zine zapata hasara ya Komori. Zini zipata hasara ya Komori na mkuso swantikensi opara ilo parti politiki. Kula muta mwata hende halini. Wauti ya via, wauti ya viriaji. Be viriaji yin, yin. Deja ni, iboli risantre ingi ya kanju. Elo adisa wa elo. Badamezo ya makaburu so enemeza bandari. Na yo markabu ya khairi. Mahaini mdana mama azali. Akenzi vani mahatezo wa sherivani afanya de mtu mwaifu. Akenzi na subira na mwezi kuta mwezi kwa jambayezi. Msienzi ya mama zalato tezwa tena sheri. Hey! Mlati ya swafi. Mana azali deja. Apara ulu bovu arwe inyo Afrika invalangia. Ulele baba ajo. Rengeleza yuko morini kenzi na sharia shahaki. Sharia shahaki shalunga. Na nakula shushu wa shpare haki zazo. Usikete na uvuluma. Mana kula presida javani, wae usita sharia. Kula presida javani, wae usita zaria. Kula presida javani, wae usita. Mana zaria tuwa usitao. Devano ni, zinyungu zao ziheyao nyingi.
Be azanishi neshari ya shayiswa ashbaya mpumu amba tutarketsa rwe konsosio ya mwali ile rikenzi ritwalie ritoma veralo babo na wana nyatwa lo faransa na walovani takula shuwa sha komori chipareza kizano shuwe shijendese haaki uri de marekani be kaptoka sa mamba leo bakiraja ashabu zesharia mtabu buzasharia ni afrikani to mshukia au ni jeshi la lotini bado mtompulia ndenge pouvoir légitime ya nchi. Kartsa usabau mana wa usabau wanga mitenzi ta opara leo leo ripara mbamba zingara amba sio pare za kizo zote pio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.